رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي watukufu mdulunga wema kati yangu ndoongesha bashiri ngushire ni heri na baraka mdimle ina maisha mema hanyo tipia uhanda hamyezi mungu subhanahu wa ta'ala mjubaki leo wacheshia na mbabi baina yahu mwendo ulo na ya opposition kumor ikao hausikitifu umwendo huo haina wakati wajibulwa ya wajibu edaba ya mjufumuo shawowe ni watu hamba zande zalinga dunga nzia wadema eru onduwa juzi ya rma mwona na wahangu ni watangazaji chambilu wa makalma na ishi ya mwani baruani na sufisaidi na makalma boko opande wa hangu nga mzabonde je ikajalingana na makalma madhamani tizamba nga mleje ukaya ngema jurnalistu wa waruje ibaruani ya basa yona Musa kaya balahu amba nongo fulani baruani hajama njazamba haukaya amini kwa katibaru wa nakarame conference de presse hila kajaka wae yome amini kajaka wae hata mwisha kata hapushie watangazaji bawa Musa suala halisi wapu na wahansi hata wenji wa madhamana hamandae wa mlaumu hizu ya hamba rawalo hundani rawalo bonzi wampara kwa mwambeka kujarangu wa kithamana shamimi sahumpara nwambie tihe paru watangazaji tiwambi ya kaya mtudu wa filiha ne mambo ya kibaruani sisa basata mbao kartuha filiha ni makalma kira zidana baruani na sufu na sufu saidi na madali hauka hindi rirambu wa ukaya wahisa warohe daraja uvamana wareje iu udelenka hauka hindi Nyezi mungu nambaka ya haumwendamu habu mwajemu. Shahurudu sana hamrejeza. Inna khalakna linsana fi akhsan taqwin. Thumma radadnahu asfala safilin. Shah. Ikarwanwanu hamanda wana. Wahuna dhamana harumensin. Lewe inungu ahimauka ya. Yeshewo ne mastehi ya hema dhamana zirohe yabo ruko Mwenyezi Mungu hawarejeza nsini haku haku hawatoweze hikma hawatoweze akili hawababaisa warende hawanutihindu wana rutihindu wana warende hawanutihindu yabo unge kweza watukufu ito mwena kwa kanale wenye mbekaya wala nja wala sinongo njitwa wizu na hama wala mreti zeme na asa kindaboza hanyu karinga mnungu juu anja ya Facebook ya tatsaye ya GTA mapicha ya wandu ya hadona pizza bahi kanyi wanaume na mjibenu we jami mnatake li mwanzao mwambezu mwanzo mwambezu hanya Mwenyezi Mungu shakari na ujibu wandu watasayao harumamiri wadoba la pizza wandu shaka mnajei ni mwambie ni wandu Gamna jeno mbele man kamna uona bubaruani mdulona udhamana za waziri hamanda we wakanizo juzi ya hujibu haukaya husaula ati akili ah kabati abo si wana hongarjo hukatre ngarjo unongowa ah mtu amini kangabu dhamana mwenza roho na hikma ya jurunguwa mandani wano mtsezi karinja mluna mluna abdalago jujohe ya de wandu ya ustu andu zengure haina mdu wa shewo armensinu abdalato mdaya kikawanabu hamda mjibuni miujua izona mbao wakati nzambao
Baneta budi ya mwame luka ya hamu ya he ya hadai wandu handrabu, misisidwa mandrabu. Mehamba kweli ziko zao, shahizo nzo kweli. Katama baru wanemlevi ya mwenye mandrabu. Katama kaya maskini, wandu watende wao ni mafundi fulani. Wandu wakungona mafundongo mahatibu mitini yao. Ngwaru hutubia o harume, harume ze shuhuliza hati ze mahfali za diviza hatu. Ngwaru soma o malezi. Halafuno baladi ngo ningwa wandu wako wapuwao malezi. Sheo. Mnyezi mungu hawarongo uzarame Qur'an. Hamba ata amuruna nasa bilbiri watansawuna anfusakum. Wa antum tatuluna likitab. Bala kajaka urongo uza. Haka urongo uza ni mafundi. Mzingarao ze misiri hatu. Mlari maze darasa mrusomisawu. Mrusomisawu. Lafu bandamu hindi ni. Lima takuluna maala tafalun. Zabani ndi mwambao zo mtu urenda. Kama mrusomisawu ilmu. Imi mboko ngeparao adabu. Ngeparao mastehi. Ngeparao mdungano. Ngeparao amani. Shah. Mwanti mwerejei. Nga arme mabangwe. Esa mwa. Mluharme mabangwe ya mila hatu. Hawe makfali ya jini hatu, hata mjoro, hanga msungu diwaza, mwamba zindwa jina, baya zero, la kalanti na lukao, yuzo mwamba wote ni zuware ndao. Mwamba juwawe, hili mwamba dalini wanyawa, hili mwafundu wa dini. Hili mwafundu wa dini. Tukiyabo, na mreti, ema shangaza na mndansi bangarambula nao ngarjula nao ngarvira nao sotsi ngarlaulia nao monjani kabati miraklo mdo kama muifanya hale makana ezi ikegeja fanya haleo kabati miuzambanadi ukobesezo watambisha. Ha? Nyuza manadi tishi ya rumaye audition ya sambia kwa suali wa asamble jenongo izo wakumodea mwamilika wenji wa hawaishi ya sambia uzisi wa zemali za hentinu na meza kwa suarifiwa neze dekri ya zisi nyaka urenge zemali za hatu wakibasha ya dozi suarifu sambia subutiwa mwa nukaya. Yeti waziri wa mali. Izo kweli. Kujaka waziri wa mali. Shauka raisu wa daula. Ono kawuhate waziri wa hemali. Yaweke waziri wa hemali hauzisiwa. Raisi ngojo uzisiwa. Ni mwandu mwanza usambi. Karna uzia mti mwanze. Shana mwanze za kweli mti mwanze handrabo. Sambi. Harambi ya ima pesa ya bali ya wae huja komosa. Hardia renge Saidi Hassani temwe. Hamba Saidi Hassani wa Saidi Hashim. Ima pesa ya bali ya yanu. Ya hasaya ya hisito antekonomi. Ya osi ya ujari libe mishahara. Ya osi ya ujari anise. Ya unga ya jauri hunde nsi ya hatu. Ya haundundaba. Ema pesa nga undaba. Haundundaba. Ema pesa nga undaba. Haki karna ujotu kazi manu. Sulantari mdule na suranje. Ema uji sabahi hato nunga. Yato tuwaruma u. Ngarjwamba ze kwedi. Nareleze. Baze video ungizo. Hata mnabari kijabari juzi wate video iyo. Bano si chartira yeye kaja kama mnafiki sambiti mnafiki ngara aminizo ya kahamba ngara aminizo ya kahamba sambia hata kaul hutubia hamba kaya hasa ema pesa ya he proja bita ya saya janga uyabo katu amini mlutuka uyonti nguya jere wa ye yene ordonateur ema waha nyumba ndaba. Iza badirinda ziye fedha nchandahu. Zisambwa. Yoni zidebaran zao. Wandu waweni yao sambi leo. Wandu waloma opozan leo. Wambeza njema wafanya.
Halafu wajua na mbeze, nge wajua mbeze mbirifanya o. Hello? Nini mko nga mfikiri ukaya? Wazee wao, maopoza wao. Ukua unja msiri ni juma ba. Kwa hondo, uosu waparsa msiri ni juma ba. Ikao henda juma. Wenji wa hao. Wahuli wakia wamboka ya na msambazeza juma na mfanja wana haja hindi. Kukona uko juma, ningoja mbewe jitamazio. Kwa na uko juma, ningoja mbewe jitamazio. Uo silamu hindi, ukana mmenye juma. Anu atoreleza. Ngapo na doktor tu wari doktor Shami wakala wa minyanya natureleza ha baki ko bonza imo mutso fanya umafia imo na ndini na unjar mama gari fanya video na mfanja una menyeja yewe una ne kuja ngono. Mais je docteur Mdafana. Je ne sais pas docteur Fani, docteur Shami est un problème. Je ne docteur Mdafana. Hein? Je ne sais pas. Zodunga ya nazitendo, azifanishi ya o, ni mna wao, la mdu fulani, haa, kwezo la mdu fulani. Ano, kisha mnyezi mungu waka urongo wa rumi Qur'ani ya hea, kajama wa ma yuuta la ilma, hamba wa yuuta la hikma, tafakad uti ya khairan kathira. Ya avu tafsirabu hindi, nga wajojo uka wandu wa soma, wajinga. Toka waka doktor Shami ngina mna ilati problemu. Shambale mnudon kwa hikma, hikma yote ilmu. Mnyezi mgwaju kajwa makama mamayi uta la ilma. Shambale hindi ni al hikma. Fakad utia khairan kathira. Dhuka bati mdu wa soma, wa ilmu, wa hikma, wa mastehi wa sheo. Ika ungombo dhuwa ya kenezo manabahi za sheo. Jodoh hima parandu apu andu sheo watu zanodab. Shahaina mdo isa toma za ukana dhamana ya bo ladhi mesha ahi utu vadab. Bo Shami, bo Shafi. Halo? Bo Swamadu. Ngoto. Paske wa isa toma. Shange toma ya ukana dhamana ngwa unio. Ha wajamba ashe. Barawan amandun wa suni mbanu fulani ya bunga la dhumun kane mastehe ya mnuja Yusuf Saidi ulangu suono kasa rati ya bunga zima ya baluwa rojina wa rati Yusuf Saidi la zima ulangu nasa rati ngari pranawda sile ngari munao inamu natafunia uhunziani wa mdua kazwamana tawasuli waziri. Kaudo na maluzi ni mwena katara manjipando iho. Na ngoleza nazi na mihogo. Ngutonya honzi ya njau. Wetina mama steka abanu mimizo mana. Omlonzi ya nunu kotufai. Banu wana hanguwa nuonao. Na mabani hanguwa bera banu nuonao. Ngoleza zijabu na nazi. Kumsa. Timono kata timunda runne. Alafu bofu of salama. Ngole. Alakulia. Yabu mastehi nga udababu. Kutu kando tafunyo nziani randi, shoti cheo. Kesuli wana nae, nuka tuwele waizo. Yungu mudu korene kaleso hindi. Ya mastehi na adabu. Kana ushinda rini kileso. Kana ushinda. Hakawano mandamu yu jistehi. Nisu wandu mjistehi u. Nisu wandu mwanzo sheo. Nisu wandu mkwa sheo. Abonge kwa za tukufu na mrenzi marisiza. Na mrenzi marisiza.
antujanga mshangaza omba akamjo katsindami amjo tsa ya Facebook mnoto zibwi ha amjo tsa Facebook mnoto zibwi ele sha miujibu onuo nao ngono mnuja shami ko ha ko iba na hem dafana ngono mnuja swamadu ko iba na he asmani alkume hakaisi nguamba o ngazilingana nao ni wandu wao keri wasupe hanao kamungono usiku tisha wasupe hakaurongo hamba ukaya hakaurongo za mbe ni arma video ngono hamba rubo mbe ni mchensi ukaya walaza walara isho edawula nguro mbeni hola taz walara isho edawula tukabala ngumroni shala mastehi ya ustehi umjwa mbeni wallah lazim yo wasupe video ya mwitanga mjwa yona na msa video ya mjwa yona ngana takawa wasupe hamshindini kwa sana tukawa doto zibuina dini dini mwambia ni kabano Terima rizet, baka bat Simon damu lelak kili yang jual baka isi kehisa, isi uhisa. Senap kamu jual bi azali kah isi uhisa, kau akan nyuh anda ni hisa. Kalau, abah kamu nak kau risoman ini, dekinyu mesisi dengan normal biar ni kahenye, isi uhisa mau jawan raji, banum kaya mroh hanga monum biom dajai. Izo mfanya kama jomre jeyi hunu sina jumubiani chenzi kama jomna bekari manu yezi uhisa kama jogora mba sisi sikar juwao honi yezi yona manda na mkanele jimbo yona 2020 mdo heza ha shaka mjo kama kanita 2024 ya wakam na kaurambi ya kezi uhisa hakama nuikaya ihisa idire jeyi Nyinyi mkaya mroha ngani hapa samdiwa zakaya bala mkahunu ardinga monombio mrejei hunu Ndoni so nyinyi mdiwa zao hakahindi mwisa toma Mwisa toma Gon Mwisa toma Abangai hautimizi. Ngamjo be hamna message mtiti. Ola wana na monano na mbangu mtuje leo. Umanoika opangwa. Ni mano tablo hambu. Kutsua siasa. Alafu gabo mndu Abdallah gwatshanga mukayari ya Hussein Jubeiri hindi. Ye Muhammad Amada wa hindi. Wa para notabilité et Kausen Jubeiri ka so para notabilité Abdallah Muhammad Amada wa mkaza ko tudongo msifu nsu jini ya ho hiyo ye hindi e Kausen Jubeiri ka to para notabilité mtuji hau ka so konvoke notabilité wa ya henga zija abu Muhammad Amada kana wa para ha Chance kerbau gani, gani muhan, gani awan rumjuk muastai. Ia Muhammad Amada wah Hindi, ekau saya ni katinot wau parawan. Hawake yang tu jin ini Hindi, ekam tu je katu parawan. Ei Sandra yang ini Hindi, ke hambu katu jo katu kau parangazija. Tu keram keras iwanu, ngam songo puana hanu, warongo wam jam jibulu wam mlezilu, kerana pernah mlezilu, sum jibuni. You know, pada mana set, set, wamra ya tuaroh zinji, ha, wamra tuaroh zinji,
Voikoningo na letora mulongo niluabo tujiro hata tumufuka na zita itwa wambeningo niluabo. Wohele katotoro ukola uzamba wakati ya kashef duleta majoro. Akuna mboka ya hena mbaka ya chef duleta majoro wajiru nungo ya wendara hitwa. Bahiyabo umru ulona damu humiononi. Heli mkoha bagarambau muhamada mada umru ulona damu humiononi. Ngayakati mungu tujua ya zaka ujiri ya kramaiza aliswari. Wano tukali swalihi diaka uruma za muzazitwa gono tukiabo sikana mbikaya na mrenzi mrenzi muhammadu abdalagwa muhammadu amada umfumbwa wo uo gono wabuke da lazimu ya pare wandu ezu akada usenjumeri hindi hata mboka ya usenjumeri kato pare nga hawe hambu kato pare wandu na msisada guzahanyo ya wadu kwa ujajibu na tiriambi ya mdala kabala hurongo za wandu hurlimi ya bayata rika ujibulwa ono hawka Muhammad Amada yetibani Hussein Jubeiri zo kweli hamaha shekazi tenda zamila Hussein Jubeiri hamkaza hule shekazi Hussein Jubeiri uwaste tilindini ishiye wake mungambi abdala karabala tijawu mkado dharawu mtu shema na wanaza wajibi wazo abdala hamba kodwa mpua wange tijana mamela ehe hezijuka uzia hezijuka usunga lombo isarange paro wandu hambu isi paro wandu hindi mfano hezijuka usunga mamada madangu paro wandu ono ikobu hamnotablo mtuja paro wandu hindi mi le bunjilolo tili jua Facebook wan mlishio alpara wanu wajwenda hakuka wende ya firao donc chat kana me kasi nam naila kam na ujua udo imiliwa waze wa hatu la pisiwa alafu kati mjo ujibula mwambe mjibu mwambe mdezilwa kam ya parambi wana hanyu kakazambwa jima hetinu abdalago erenge haidende tindu haina mruse kote abdalago ya nzao ya suju humla pizeli ya nzao kamri ya paro makati haki kamri ya paro zamba abonge kwezo atukufu sinungo za siyasa sungo za siyasa shabanu wanudoshele zana sijoshangaya abdala wa mandrabo kari sambika japoro jamtuje tena hajilo hafaru kumuhamed koro habo ya rejewa jwa mdengendo wa mfungu wa tafya prizo haja mtuje sena hajilia sikadonzi masikadonbili ya doji ili ya wafaro kumamedi namrehemu mungu namrehemu ya bonge kwezo tukufu kamjo rengesha bashinu hamara mwiso nimbushire ni kheri na baraka hanyonzi pia mdilunga au rani mwatasa ya mrela pizao rani mwabenuha njibi wao mwonisa ukaya mteo zeze emu na nimbushire pia harabudu mbea ni kheri na baraka
shamnyeze mungu jori samihi kama wabenze okaya kama jukombadu wabanu okaya nyezi mungu tuzalimu zoko yulira mula kamranjize mwanyanya izu anjize nafisa muya shahina wakati mnojo kaa wanunga wandu woko wansi ani wanu mwanyanya mdu wasimna zala na mdu ojo kana mananyu ho wazalo mbaba mzima lazimu zwadu na ya adui ojo mananyu ojo puwa hule hanawe mkana mwanyanya che adui womru mhumili hawa adui ya adui mru mhumili hawa adui edemana boko haina mru lo adui nami haulo adui nasi walu kadama nukwa shinda na kisiasa ya opposition lazima ikae kena oparozi ya ukakumoto ngejokai shetabu na mtu shida mwahimisa kama shida mwahimisa nyezi mungu waru miyao utukufu waho na ukarimu wa haho haina mna urireshi ya hashari umzingare umdumie kana ngozo kama ngabenze au kawa weche huko na zushindao umdumie hizo arumia ashabi fil inshallah taala na haina mdu amrudinza mibano ya rabbi au kaya siparoza mbashaka mdaje ili nuswa wana ma labda watu shia watu paro ni shia nuambie kaya siladirna rifuanga mzambu ukaya mungur mausiku abu wano lo Facebook wano mbuma jame nji wankata ndabu zinji siparo zamba wano tizi simambia nyoka ya namtoka na zana zandabo sha Mwenyezi Mungu sidhalimu wanama wa sita wanaanzishia siri ni wakaunta samaha na mitu asamehe mko na mtu shangam amen kaza ndabo hizo Mwenyezi Mungu jibu nge juma uzijibu abonge haina mndu wa urushi ya hashar haina mndu O Russia handa abona unafiki. Ngahole manza warumi umdumili ya izwarumili ashabu lfil. Nasiri ya rahu shukuri ya waka alhamdulillah. Nyeza muswana wa ta'ala haina wakati. Ngoroniso. Ngoroniso. Oshinzi wa haho. Waka ya wenji. Waka ripuli hashara mazara zozino. Nyeza mgu wa tamani. Shabaisha wakana na shiengo nasi ngarongo Mwenyezi Mungu wasamihi madhambi hao kama ngabenze na wasaya kwa sisi wale ni Ibrahimu kaya Mwenyezi Mungu dofanyo za nambio kaya nyaparo ya bana wa ni rais kama amenuka President Azali nguwa ya utumania hura ula ura mguhahe hamusnadi ameluka ya haina mdu ya mdoshi hashari Mwenyezi Mungu tumjibu hun duniani yabonge upande huu hari hari tahasi wandrufanyo hazi bavuni mahe kawasike mdu jo mwania asike mdu jo mhania wasike mdu maga ya mdu aa yeye wae ngu amenye Mwenyezi Mungu mzima ukaya ngu jo mwania ila hadhari dhenti ya mamishindano abonge sanduru jora isazali ninamna ya uramgu ninamna ya ukubwa Mwenyezi Mungu araminuka ya mabirishia kada paroha ya bandu na shamagaru wanyao azalia wali pendao sha si ujibu wandu boko ngar aminuka ya baishi ke lazimu wajibu ha khazeru ngwa ko hamba ke lazimu ke wajibu lao sha wakati mu sahesa mahiyo ilinje warongo zembabi
nuajibu mbavi atampaka na banu ngamruka za banu na osoniho kaba jazindo ajina za hamba ngarjo hamba sha amrini ndeje za banu mambieni ni wandu mshemezao nkodo na wandu mshemezao baya mduna ketayari ngali shemeze mduna tende deno ya na tende ranzi nga sise mwana wandu nziani shamda sambe na msihe na eka magali sionaru merezo inu wandu babu hawarimu nibaraka hadaza katuna wafuna kusunja Para América banu waribanu durjuko wona tafsir ya dhamana na masaba swami ni kama baraka za swali misimdo asasa nzima dam naye nyaparo kasasa nzima dam naye bata kanda ngahazini simana naye hasiasa simana naye hasiasa Chagam aminike hikima yahe yetindwa urenga ya uharma media yambe upashe uhaki amjodo rongo waiho chagam aminike mwenye baraka kajajo urenga media yambe zirongo za birambeni zibiri ndo hawe yambe upashe uzo njema yabu mdoe loka mwenye baraka swalihi gene fikra ya utahadhamana Sho wanroaji na wazamba wawu, wawu wanroa isatoma. Wawu wanroa isatoma, demana wapu wawu wanroa pwesheo. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.